Japan ilitangaza mpango wa kutoa msaada unaohitajika kuelekea mafanikio ya utekelezaji wa sera ya mpito yake Ethiopia. Waziri wa Jimbo la Haki Belahun Irga amefanya mazungumzo na balozi wa Japan nchini Ethiopia Shibata Ironori kuhusu njia za kufanya kazi kwa karibu katika mchakato wa utekelezaji wa sera hiyo. Belahun katika hafla hiyo alisema sera ya mpito inawekwa nchini Ethiopia kwa nia ya kudumisha amani endelevu, demokrasia na ukuu wa sheria pamoja na kukomesha ukiukaji wa haki za binadamu. Wizara wa nchi alisema majadiliano shirikishi na ya wazi yalifanyika huku mfumo wa sera hiyo ukiandaliwa na kuitaka serikali ya Japan kuishirikiana na Ethiopia katika masuala yanayohusiana na utekelezaji wa sera hiyo. Ethiopia na Japan zina urafiki na ushirikiano wa kihistoria, alisema, na alionyesha imani kwamba ushirikiano huo utaendelea kuimarishwa zaidi. Balozi Shibata Ironori kwa upande wake alisema kuwa nchi yake ina uhusiano wa kidiplomasia na mshikamano wa kitambo na Ethiopia. Balozi alisema kuwa Japan inaunga mkono juhudi zinazoendelea za Ethiopia kudumisha amani endelevu na kuhakikisha maendeleo. Alisema kuwa haki ya mpito ni hatua madhubuti ya kuhakikisha amani na kudumisha demokrasia, na akaelezea utayari wa Japan kutoa msaada unaohitajika kuelekea mchakato wa utekelezaji wa sera hiyo. Nchi hizo mbili katika hafla hiyo zimekubaliana kufanya kazi kwa pamoja katika kuandaa mfumo utakaoziwezesha kushirikiana katika utekelezaji wa sera hiyo, kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka wizarani.